Hapa Mwanza tulikusanya watoto wa mitaani zaidi ya 200, tukawaita njooni tule pamoja, tukawa tunazungumza nao, tunawauliza kwa nini nyie mmekuwa watoto wa mitaani. Moja ya mambo tuliyoyagundua ni kwamba baadhi ya watoto hao wamefiwa na wazazi wao, kwa hiyo ni yatima, lakini ndugu zao hawaoni thamani ya kuchukua watoto wa ndugu zao kuwalea katika nyumba zao. Sasa tunawasisitiza, na pia ni jambo jema kama kaka yako amefariki, ameacha watoto, na wewe ulikuwa ni mdogo wa marehemu, kwa nini usiwalee watoto wa kaka yako? Kwa nini waache waingie kwenye mitaa, wawe yatima, wasipate chakula, wasipate usalama? Kwa hiyo, lakini jambo la pili, wazazi tunakuwa waoga kuandika mirathi, kwa sababu sisi hatujui tunakufa lini, sio? Na tunaambiwa kila nafsi itaonja mauti, lakini wewe huweki mirathi, halafu una nyumba 4, halafu utakapofariki migogoro itaanza ya kugombea mali. Pale ofisini kwangu kila siku huwa nafanya kliniki kila Jumanne. Wiki iliyopita alikuja mtu kutoka Dar es Salaam, anasema nakuja kumshtaki fulani kwa sababu anauza nyumba ya urithi ya Bwana Maganga. Nikamuuliza swali, Bwana Maganga yuko hapa? Akasema yuko. Nikamuuliza, haya Maganga, kwa nini unauza nyumba ya mirathi? Akasema, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, muulize huyo bwana yeye ni nani katika watoto wa Maganga. Akasema, mimi ni mpambe wa mtoto mwingine wa Maganga. Kwa hiyo mtu anakodi dalali kuja kumsimamia kesi huyu bwana, ili pengine akishinda, akipata hiyo nyumba, na yeye apate mgao ambao wala sio sehemu ya mirathi yake. Kwa hiyo kuandika mirathi ni jambo bora, ili unapoondoka duniani uondoke na kuacha hali ya amani katika familia. Mwendelezo wa siku tukufu ya kuendelea kufurahia na kusherehekea sikukuu mara baada ya kukamilisha na kutimiza nguzo ya 4 ya Uislamu katika nguzo 5 za dini yetu. Kupitia baraza hili, BAKWATA mkoa wa Mwanza inatoa wito kwa Waislamu wote kuendelea kuyaishi mazuri yote tuliyodumu nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwemo kuendeleza ukarimu, huruma, kusaidiana, kufanya heri na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza linaendelea kutoa wito kwa wazazi na walezi wote kuhakikisha wanasimama imara na kutimiza wajibu wao katika malezi ya watoto wetu katika ngazi ya familia. Msingi mkubwa wa maadili katika jamii yetu utatokana na kila mmoja kutimiza wajibu wake pasavyo. Aidha, sisi viongozi wa dini tunao wajibu mkubwa katika kuiandaa jamii yetu kuwa na maadili mema kwa kusimamia na kutoa mafundisho sahihi kupitia dini na vitabu vyetu vitukufu, ikiwa ni pamoja na kukemea na kukataza vitendo vyote viovu visivyofaa katika jamii yetu. Tumeweka utaratibu sisi, kila tunapokutana sisi viongozi wa BAKWATA, mashekhe wa BAKWATA, katika shughuli yoyote ikizidi watu 10 tutachangisha, na michango yetu sio ya kulazimisha, ni kile mtu alichonacho, ndivyo tunavyofanya. Kabla ya Ramadhani tulikuwa na kitu, ndani ya Ramadhani tulikuwa na kitu kinaitwa Badri Day. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, pale uwanjani Furahisha tulikusanya shilingi milioni 40. Na tukiwa pale, naibu waziri mkuu, naomba mbele yako nimshukuru ndugu yetu Doto Mashaka Biteko, alituma salamu akasema na yeye anachangia milioni 5. Lakini nyuma yake kidogo ndugu yetu Bwana Kadogosa alikuja akatuchangia shilingi milioni 10. Hawa wote Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Kwa tumeweka utaratibu, kila tukikutana kwa kile alichonacho mtu anachangia. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, baada ya wiki moja kutokea sasa, tutakutana watu wa maendeleo wote katika mkoa wa Mwanza. Tutapeana taarifa ya michango yetu kwa mwaka mzima. Kwa maana Jumamosi ya kwanza baada ya kumaliza 6 Shawwal, tutapeana taarifa mfuko wetu una kitu gani. Kwa sababu BAKWATA mkoa wa Mwanza tumetengeneza kitu kinaitwa bidhaa. Tuna bidhaa 6 za uchangiaji. Kuna bidhaa ya kuchangia kila Ijumaa, kuna bidhaa ya kuchangia kwenye matukio, kuna bidhaa ya kuchangia kwenye sala zaidi, kuna bidhaa inaitwa Ahlul Khair, kuna bidhaa inaitwa Badri Day,
kuna bidhaa inaitwa siku 30 za Ramadhani. Michango yote hiyo imekusanywa, itatolewa taarifa Jumamosi hiyo inayokuja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakumbuka na wewe ulijisajili kwenye Ahlul Khair, na wewe ni mtu wa kheri. Naomba siku hiyo ikiwa tayari uje ukae tu usikilize fedha zilizokusanywa na wapi tunataka kuzielekeza.